Nitaanzia kwenye historia kwa sababu tuko na waziri wa mipango, na waziri wa mipango amesema moja kati ya utekelezaji wako wa mpango wa 21 mpaka 25 ni kuchochea maendeleo ya watu. Sasa watu tunaozungumza ni pamoja na watumishi wetu wa umma, watumishi wa sekta binafsi. Nianze na historia, kwa nini tumefika hapa tulipo. Nikirejea ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa mashirika ya umma ya mwaka 21-22, ukurasa wa 23, akizungumzia mkopo wa trilioni 6.487 kwa mwaka unaoishia Juni 2010. Hatuwezi kwenda mbele bila kuangalia historia ya namna gani serikali imechangia hili na kwa namna gani lazima mchukue hatua za ziada kuokoa hili. Ripoti 2012-13 ilikuwa na maneno sawa sawa na maneno ya ripoti niliyotoka kuisoma. Nenda kwenye ripoti 2013-14, mheshimiwa. Hii ripoti ilipelekea kuundwa kwa kikosi kazi maalum kilichojumuisha serikali yenyewe mwaka 2014. Taarifa iliwasilishwa kwenye kamati ya PAC kwa kipindi hicho. Wadau wote walikubaliana nini 2014 kwamba serikali, deni ya serikali jipya kwa kipindi kile jipya lilikuwa trilioni 1.875 pamoja na shilingi trilioni 7.1 ambalo ni deni linalodaiwa na PSSF tangu 99. Kilitokea nini? Watumishi wa umma walikuwa wanachanga fedha ili wakistaafu walipwe. Ilivyoanzishwa PSSF na sheria zake, zile fedha ambazo watumishi walichanga, serikali ilisema tunaomba mwalipe hao ambao walikuwa ni watumishi kabla 99, ambao kimsingi serikali inatakiwa nyewe ndio mwalipe. Mkaomba mfuko ulipe kwa pesa za watu wengine waliochangia, mkisema mtarejesha. Mwaka 13-14 kikosi kazi kwa mpaka 13-14 serikali ilikuwa madaiwa trilioni 7.9075. Hii haijumuishi trilioni 7.1 la pre-99. Kwa mpaka 17-18 serikali na CAG anasema hivi, mifuko yote ya hifadhi ina madai makubwa ambayo ni chechefu. Mengi ya madani ya serikali na taasisi zake yalikuwa hayajalipwa mpaka 30 Juni 2018. Zaidi ya 98% ya madani hayajalipwa. Haya tunazungumzia leo kwa ameifa. Kwa tunapozungumza ya mambo, angalieni wataalamu wenu ambao kutwa kucha wanakaa na nyinyi wanawasaidia. Angalieni ma accounting officer ambao kutwa kucha wanakaa wanawasaidia. Waziri, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpatia taarifa Mheshimiwa Halima Mdee kwamba deni la serikali lilikuwa ni bilioni 731. Lakini tayari serikali hii baada ya kuingia madarakani ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeshalipa zaidi ya bilioni 500 katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwanza trilioni 3 mlitoa kimagumashi. Hiyo tuachane nayo. Hiyo trilioni 4 yenyewe hamjalipa inavyotakiwa. Kuna fedha zinaonekana zipo lakini in reality hazipo. Kwa sababu ni bondi. Sio kama tunaona bondi na nyoro sababu na miliki bondi. Kwa tunaomba nini? Hoja zilikuwa nini? Baada ya mifuko kuvurugwa. Na ripoti ya mwisho 2014 inasema mifuko imevurugwa. Mkaleta sheria. Sheria kuunganisha mifuko. Tukaambia hapa. Mmeleta sheria. Kikokotoo. Fumu ya ile tuiweke kwenye sheria ili maslahi ya watumishi yawe yamelindwa ndani ya sheria. Inakuja 540 iliyokuwepo as against 580. Jenista alikuwa waziri hapa.
mkang'ang'aniza iende kwenye kanuni. Tukasema ikiende kwenye kanuni, waziri atajiamulia, ataleta vitu vya hovyo. Ikaenda kwenye kanuni, vikaja vitu vya hovyo 580. La pili ilikuwa ni mishahara gani inatumika kupiga mahesabu, mishahara ya mwisho ama mishahara average ya miaka mitatu. Mkasema kwa kipindi gani? Mkasema nitaweka kwenye kanuni. Meka kwenye kanuni hivi, unaweza ukatafuta average ya mshahara ya miaka mitatu ili kujua seti yako ya baadaye. Hivi ni kweli? Are we human beings? Kwa mheshimiwa, kama kweli dhamira ipo, mnasikia juzi mnasema ho tutalipa sisi, anasema jana Esther, mnalipa kwa mandate ipi? Yaani nani anapa mamlaka serikali kulipa? Lipeni cha watu, pelekeni pesa kwenye mifuko, mifuko ijiendeshe, watu walipwe. Mheshimiwa, mimi nashangaa serikali yazungumzi. Juzi rais anasema uwekezaji unafanyika kwenye mifuko isiyo haraka haraka. Nakuona mdogo wangu uko Nairobi, kitega uchumi unazindua. Nani anajenga kitega uchumi? Mifuko ya, yani ndio maana Mheshimiwa Mkumbo, jukumu lako wewe, ndio maana uko ofisi ya rais. Wenzako shirikisha mawazo, yes, lakini you have to coordinate. Lazima serikali zungumze, sio rais anazungumza hichi. Kesho msaidizi wa rais yuko kule bize. Umefanya feasibility study, imefanywa na nani? Imethibitishwa na nani kwamba that investment inaenda kufanyika Nairobi ya kujenga ghorofa 22 ina faida kwa mifuko? Hakuna. Kwa mimi niseme hivi, hii asilimia 40 ni cha mtoto, kwa sababu 580 iko pale pale ambao ni mbaya, muda ambao umbali hii average ya mishahara inapatikana ni kipindi kirefu sana, ambayo ni mbaya. Leteni sheria hapa bungeni, tuijadili sheria upya, tuangalie maslahi upya ya wafanyakazi.